Hello guys, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Marika TV katika fashion tips. I hope you are fine and I'm fine too. Lakini kama wewe bado ni mgeni haujawahi kuingia katika channel hii, nikukaribishe kwa kusema asante kwa kutazama na naamini hautajutia uamuzi wako. Lakini usisahau kusubscribe kwa kubofya kitufe chekundu kilichoandika subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates zote za urembo, za fashion, za utanashati kupitia channel yako hii ya Marika TV. Na siku ya leo moja kwa moja ninaenda kukupeleka kwenye namna au jinsi ya kutengeneza cream ya mchele ambayo inasaidia katika kung'arisha ngozi, katika kufanya ngozi grow, katika kutoa chunusi, harara, miwasho, vipele vidogo vidogo kwenye ngozi yako, katika kuing'arisha na kufanya ngozi yako iwe laini. Hii inatengenezwa na vitu vya nyumbani vilivyopo around you ambavyo havihitaji ni mpaka ufunge safari, no, ni kwamba viko around you, ni homemade, haina kemikali, ni natural. So, ungana nami ni kuelekeze step by step kuitengeneza cream hii ambayo ina last for 1 week, ambayo ni maximum 1 week, na inatunzwa katika refrigerator, na baada ya hapo utatengeneza mchanganyiko mwingine kuendelea na hii cream, matumizi ya hii cream. So, twende moja kwa moja tukaone jinsi ya kutengeneza mchanganyiko huu mpaka mwisho. Then